Majamaa, mimi siwezi wakosea heshima, lakini tulikuwa tumepangwa kazi. Kazi gani? Unajua rais, mimi rais amenipigia sahii kitu saa 10 hapo na nimekuwa maeria ndio ilipata nimetoka hapa Grao. Rais ni nani? Jaom. Sasa Jaom kunipigia rais wa bunge, huyu jamaa akaniambia sikushika simu, amenipigia karibu 19 times sijashika simu. Sasa kutokea hapa Grao, juu nilikuwa na shughuli nilikuwa nafanya kwa nyumba, kukuja hapa Grao nimepigia rais nijue rada ni gani kitu alikuwa anataka kuniambia. Labda ni ile shughuli alikuwa ananiambia ya asubuhi tuende milimani kwa Njimi Wanjiki. Sasa ndio rais akanipigia simu, nikampigia nikamkosa. Sasa kutokea hapa nikaenda nikatulia pale base pale juu hapo kwa fence. Kutulia hapo hivi sijakaa sana, dakika 5 rais alikuwa amekaa pale akaniita Richi kuja. Akakwambia aje? Si mimi mwenyewe nikaacha vijana nikakuja nisikie rais ananiambia Jauma ananiambia nini. Sasa kukuja hapo Jauma akaniambia kuna uradi anadai nitaje vijana tukuje. Vijana ngapi? Ajaniambia ni tutaje vijana wangapi, lakini mimi kitu ameniambia anatupea 100 kila mtu. Lakini watu walikuwa wapi? Uradi ilikuwa wapi? Alikuwa ananiambia nini? Tukuje tupige rasti tu huko kwenye tunaongea na yeye. Na Tito nikamwambia Tito ni best yangu. Akaniambia Felo. Felo ni best yangu. Mimi hadi kwenye rais aliniambia asubuhi nikapigia Felo. Felo mwenye akaniambia kwa makadara ameandia ID. Nikakosa kuingia hiyo shughuli ya rais. Sasa mimi nimeambia majamaa aje. Mimi majamaa hii shughuli nayo tunaambiwa ya Tito na Felo. Mimi siwezi piga majamaa. Felix best yangu mmoja tu. Wabunge hapa, ule huo security. Hizi rungu mlipewa hizo kazi ama? Panga ziko wapi? Sara, acha nikwambie Tito. Unajua hii hakuna panga. Hizi vitu unaona hapa mbele yangu. Hizi vitu mimi kushuka tu hivi tunamaliza kubonga na rais, tunakuja kwa ibezi ya ibezi nyingine hapo kwa geti ya huma ndevu hapo. Rais, kuna jamaa hapo mzako. Ana Jao, unajua ananiambiaje? Jao ananiambia ashatumana hizi vitu zimekuja tuende tupige nao ama jamaa. Unaona sikia? Haya, so nakuuliza kwa group mlikuwa group ya watu wangapi tu tumewapata kama umebeba hizi rungu? Sasa kwa group waitaje waseme jina. Kwa group Tito, mimi bana Tito kakinyea. Kasiwa, mimi ndio mdada mpiga. Swahili bwana. Piga mimi. Naona nicheka na mimi. Angalia kamera. Niangalie mimi ni mama yako. Master. Unakuja kutuvamia hapa? Mimi nitakupiga. Hebu tulia. Hizo swali zivu. Umesema aje? Mlikuwa watu wangapi? Mlikuwa watu wangapi? Hao ndio nataka niwajue. Ndio nidiri. Asipongee kwa yeye kofi. Labda saa mimi ni wa Mark tu ni huyu na huyu. Lakini sawa jamaa. Mimi siwezi jua lini namba gari juu. Sasa unajua pale juu venye tunakuanga. Hii base ya pale. Kwa ule mkasema ndio huyu Tito mpige Tito sasa mlikuwa tunafanya hivi huyu pekee mlikuwa mnataka kupiga ni wangapi mlikuwa mnataka kupiga? Ameniambia watu karibu 5 lakini saa mimi watu wenye nawajua kwa fiti na mamori yangu ni huyu Tito rasmi naye. Reason kwa nini mlikuwa mnataka mnipige? Sababu juu lazima ukipewa kazi uambiwe kwa nini unaenda kupiga. Nini hizo? Si anatuambiaje eti ati wewe unamletea shima ndogo kwa bunge na yeye ndio rais? Mbona nasikia? Ulikuwa umeshapewa 100? Ulishapewa. Unajua ulipiga juu ya somo moja. Yanga, you are joking with your life. Unacheza na maisha yako. Beba mzigo zenu. Me take responsibility, I and Omosh. Tumeenda kuwauliza. Na yenyewe vile wameleza, president wetu alipewa nini yetu ya kisi. Akakula. Kumuliza, anapanga squad vijana watupige. Of which was very bad. So tumeshika huu kijana moja, akatueleza.
tafikia. Mkihesabu namba za Rungu ni 7. Kuna zingine another 20 zimekimbia. Rungu ameleta. So tumeshika mtu mmoja Omosh amekuja na Rungu. So walipe President Jaom. President Jaom kijana amesema vizuri, waliwapanga kazi, akawapea Rungu, atawalipwa 100. So I'm cautioning each and every youth out there, usikubali kutumika kuhatarisha maisha ya vijana wengine juu ya 100. We have the recorded evidence. Yes. Na mwenye anampea kazi hapo. Na mwenye anampea kazi. Huki jana alikama juu. Na 100. Na 100. So kama huki jana mdogo anaweza chukua 100 ndio kuja tupate. Yenye atatoka nao ndani iko. Unaona. Kijana, to deal with the real one. Check, msisonge hapo karibu. Ambia yule Masi.